mahali hapa. Sikiliza nikwambie, nataka nikushuhudie kidogo. Mimi unayeniona hapa miaka kadhaa iliyopita, zaidi ya miaka 6. Nakumbuka kipindi ninasoma niko form 6. Niliwahi kugua na kuteseka sana. Ilikuwa nikisumbuliwa na mapepo. Sikiliza nikwambie, nilienda hospitali. Kwa ambao wamewahi kuishi jijini Mwanza wanafahamu kuna hospitali ya Aga Khan. Nikalazwa pale, nikatibiwa pale, lakini haikuwezekana. Madaktari walijaribu kwa kadri walivyoweza, ikashindikana. Nikaamua kupelekwa nyumbani kwetu. Nilipofika kule nikawa ninahudumiwa na daktari nyumbani. Daktari alijaribu kunitibu kwa professional yake, kwa ujuzi wake, lakini sikupata nafuu, sikupata msaada. Wazazi wangu walijitahidi kutumia fedha walizokuwa nazo, wakijaribu kunisaidia ili niweze kuwa na nafuu, ili niweze kurejea shuleni, kwa sababu nilikuwa bado ni mwanafunzi na masomo. Ukisikiliza nikwambie, kuna saa niliona hata wazazi na ndugu wameanza kukata tamaa, kwa sababu wao walijaribu kunisaidia, lakini kuna saa walifika wakaona ya kwamba uwezo wao unakaribia kuisha. Kuna saa walinisaidia kwa akili zao na nguvu zao na pesa zao, lakini kuna saa niliona katika saikolojia yao wameanza kupoteza matumaini na mimi. Lakini ndio hivyo, nadhani unafahamu wewe ambaye umewahi kuuguza mgonjwa. Kuna saa unaweza ukawa unamuuguza mgonjwa, amefika katika hatua ambayo unamtia moyo tu kwa jinsi ya nje, lakini wewe mwenyewe ndani yako umekwisha kukata tamaa. Mimi ninayeongea mahali hapa na ninayekuhubiria habari hizi nimewahi kufikia hatua hiyo. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo unapotuona hapa, tunahubiri, tunao ushuhuda. Na tumemwona Yesu akitutoa katika hali ya mauti na kutupa uzima na kutuweka hapa tulipo leo. Sikiliza. Baada ya kuwa nimeteseka kwa muda mrefu bila msaada, baada ya kuwa nimetumia mbinu zote za madaktari na matabibu wa kila aina, nikawa nimekosa tumaini. Nikakutana na mtu mmoja akanieleza habari za Yesu. Akaniambia ya kwamba, ndugu yangu, umesumbuka sana, lakini ukikubali kumpokea huyu Yesu, yeye anaweza akakusaidia. Kwa mara ya kwanza sikuamini, lakini ile hali ilipoendelea kunitesa kwa kitambo, fika hatua nikakubali. Na nataka nikwambia kwamba niliteseka kwa kipindi kirefu sana, lakini saa ile nilipokubali kuamini na kumpokea Yesu, Yesu aliponya misiba yangu yote iliyokuwa ikinitesa. Hebu mchapie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Huni la kushuhudia ni ushuhuda wa kweli ambao umetokea katika maisha yangu. Kwa hiyo tunapokushuhudia habari hizi za Yesu, tumemwona na tumemthibitisha ya kwamba yeye ni mwanamume wa namna. Yeye ni omnipotent, yuko kila mahali. Yeye ni omniscient. Yeye yupo. Ndio maana Biblia inasema yeye ni niko ambaye nipo. Alikuwepo na atakuwepo. Yeye ni mwanzo na mwisho. Ukimwamini yeye, hautapungukiwa. Ndio maana neno linasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lako. Hata wewe ukimpokea mtu adakawa, anaweza akabadilisha maisha yako. Anaweza akabadilisha historia ya maisha yako. Pengine ulikuwa na historia ya magonjwa, lakini ukiingia kwa Yesu anabadilisha. Pengine ulikuwa na historia ya maisha mabaya, maisha ya dhambi, maisha sio na ushuhuda, lakini ukiingia ndani ya Yesu, yeye anabadilisha historia yako. Pengine ulikuwa na historia ya kukataliwa, ya kuchekwa, lakini ukimpokea Yesu, ukimpokea